Karibu tena mtazamaji wa filamu ya Sultana Zito Kupasha. Ikiwa ni tarehe 21 juu tunaona kwamba baada ya kokani kumwambia Jiji kwamba ako bahati sana na anafaa kujichunga na yeye. Ni jambo ambalo linamkula Jiji kichwa sana hadi anaamua kwenda kumuliza mamake huwa anamaanisha nini kwa kusema kwamba kokani aliweza kuokoa maisha yake. Hapo ndipo Bi huwa anabubujikwa na machozi na kumwambia mwanangu naomba unisamehe lakini nilikuwa nishaamua kwenda kukusha kwa bahari ambapo kakani alikuja kuokoa maisha yako. Ilikuwa obsessed sana kupata msichana wa kike na ambaye sikuweza kumpata. Basi mimi nikaamua kwenda kutupa kwa ile bahari. Samahani mwanangu, nisamehe. Mambo ambayo nilifanya kwa ujinga wangu naomba pia uweze kunisamehe. Jiji anaweza toka mahali mle na kwenda kwa chumba chake kwa hasira sana. Meja anaanza kushangazwa na mambo ambayo Bihua aliweza kufanya kwa siri. Naye Bi Fatma yupo mle baharini na mtafuta Sultana mahali anaweza kuwa. Sultana kumbuka alikuwa amekuja baharini kuzanya shauri zake ili akaweze kuuza apate ndoa ya kwanza cha biashara ya samaki. Bi Fatma anaweza kumuona na kwenda mahali yupo na kumchapa makofi huku akimwangusha na kumwambia kwamba achana na bwana yenyewe na hauna haki kuongea na bwana yenyewe ambaye pia ashamposa mkewe. Sultana anaweza pigwa na kunyongwa ambapo kina kaka na babu wanakuja kwa usaidizi wake na kumuokoa kwenye mikononi mwake Fatima. Hii ni jambo ambalo linamkasirisha sana kaka na babu na kumbuka kwamba Sultana hataki kuwaeleza chanzo kamili cha mbona Bi Fatima akuje kumfuruga. Mtazamaji kumbuka kwamba kipindi imeweza kuwa hivyo na ningekuomba uweze kusubscribe na pia ili tuzidi kupashana unapokucha. Asanteni sana, Mungu awabariki.